Sasa ni wadau, karibuni kwa chanera ya kuomoka. Kuomoka nayo tulisema lazima tuomoke. Have you ever realized that kufanya biashara Kenya ni kama kwenda kwa vita? Literally. Mara unafukuzwa na kajo, mara kidogo kidogo KRA ndio wao wamekuja na my-teams, mara sijui gava inataka nini, mara sijui competitor wako wamefanya nini, sijui ameshukisha bei, sijui ameshikana na wengine wa kupige. Lazima tukae tukiwa na strategy. So, na mimi ni mjuni mjaja, mlinipea hii kazi, leo nimepiga hesabu 1 2 3 hivi nikaona niwapeleke hadi China. So, pale China nataka tuende tupatane na mzee mmoja, atupatie advice. Huyu mzee anaitwa Sun Tzu. Na Sun Tzu ni mzee wale wa jadi, anatupatia advice kupitia kwa kitabu yake inaitwa The Art of War. Kama hujasoma hii kitabu, please na kuomba enda usome. Lakini hata usiposoma, I got you. That's why niko hapa, nikupe lesson 2 3 zile huyu mzee anatupatia kutoka kwa hii kitabu yake. Na one of the lessons ambayo tunasoma kutoka kwa huyu mzee ni you know your enemy. Know your enemy. So, kwa hii biashara yako ya kuuza mtushi, kwa hii biashara yako ya kupika chai, kwa hii biashara yako ya kuuza viatu, your enemy ni nani? Your enemy for this instance tunamchukua ni your competitor. So in other words, instead of know your enemy, we are saying know your competitor. So, kidogo, knowing your competitor pia ni tricky. Jujue si tutaenda umuulize direct ati we competitor huwa unafanya nini ili unishida. Hapana. Hapa Kenya utadaganywa upakawe. Okay, so kidogo, lazima ukue mjaja. So, na hapa kwa kuwa mjaja, lazima upige research yako. So in other words, lazima ufanye kitu tunaita competitors research. So why do you competitors research? Tunafanya competitors research ili uweze kujua huyu competitor wako ni nini anafanya bora kukuliko. Nini hii inafanya customer waende kwake? Is it that ni bei anawapea kidogo? Is it that kuna kitu anawapea inawafurahisha? So, ili ukijua ni bei na wewe ujue vile utacheza nayo. So, one of the ways ya kujua your competitor, tumesema huwezi enda umuuliza direct. One of the ways itakuwa angalia customers review. Kama ni biashara iko pale online, enda uangalie customers review zake ziko aje. Customers wanafanya aje? Wanasema aje? Kama wanasema tuseme ni mtu anauza viatu kidogo kidogo, unaweza enda hapo upate review imeandika viatu zake hazifikangi on time, hiyo ni weakness. Unaweza enda upate comment imesema viatu zake zinakuanga exact vile ziko kwa picha, na that's why wanazipenda. Hiyo ni strength. But ukienda kusoma pale review, take caution that siku hizi watu wanajiadikia review zao ama wanabuy reviews. So don't use it as the only way ya kujua competitor wako. The other way ya kujua competitor wako pia inaweza kuwa unapost kama customer. Na kupost kama customer ni kufanya aje? Unaweza chukua simu yako, upige ile namba wameweka online, uulize swali kama customer. Unaweza pata labda huwa wachukui simu. Unapiga simu inalia mara 3-4-5, wachukui, that is a weakness. Ama ukipata wanachukuanga haraka na kwako huchukuanga haraka, unajua kwako that is a weakness, to them that is a strength. So, pale utaenda ufanye ile iyo tunaita competitors research, ujue strength yake na weakness yake. So, wacha nikupeleke na mtaratara. Number one, tumesema analyze the competitor's strength and the weakness. Taka kujua huyu mtu nini anafanya. Na biashara ni mingi. Kama wewe ni kinyozi, hebu angalia huyo kinyozi kwenu kuna vinyozi mingi. Kwa nini huyo mtu anakona na customers wengi, nini huwa anawafanyia? Unaweza pata ni kitu simple, ni TV amewawekea. Na wewe ujue vile utacheza kama wewe. So, in other words, ukishamaliza kufanya competitors ukuanalyze competitor wako, then unajua wewe utajiposition aje. Hapa kidogo ndriki wadau, utaenda upate competitor wako anawalipisha bei kidogo. Does it mean na wewe uanze kulipisha bei kidogo? Kama analipisha shilingi 10 na wewe uanze kulipisha shilingi 5? Hapana. Inamaanisha hata unaweza enda upate ile service una offer anawalipisha bei kidogo. Lakini wewe pale tulisema uangalie weakness, upate customers wanateta kwa weakness fulani. Wewe uende utengeneza hiyo weakness ikuwe strength yako. So na wewe kwa bei usteremshe
na wewe sasa labda hata itabidi upadishe na upate umegonga tiza nunge. So ni wewe utaamua kama unataka kucompete in terms of quality ama quantity, ama unataka compete in terms of price, ama unataka compete in terms of superior customer service. So hizi zote they are within you. That's why tunaziita strategy. Ni wewe utajua strategy gani nataka kuchukua kwa hii biashara yangu ya kuuza chai. In other words, you cannot be good in everything. Chagua ni inchi yako. Inch ni ile kitu tunasema position yako ni gani kwa market. Watu wanakujua na nini? Watu wakiulizwa jonti wa viatu anauzanga nini? Watasema jonti wa viatu hauzangi tu viatu, anauzanga sports shoe. Iyo sports shoe, iyo ndio nchi yako. Kuna wengine wanauza viatu lakini labda wao wanauza official shoes. So, chukua position yako na hiyo ndio inaitwa niche. My general, wachani nimwambie. Kama kuna kitu muhimu kwa hii biashara ni kujua pari uko the your niche. Iyo hakuna mtu anaweza kutoa. Na sasa ukisha establish your niche ni kumaanisha you are not in direct competition with anyone. Na ukishafanya hivyo, sasa hapo ndipo utakuwa wewe ushakuwa expert. Juu pale mzee Sun Tzu alituambia the greatest victory is the one that requires no battle. Na sasa hapa utakuwa wewe hauna battle na mtu. Wewe unapigana vita kivyako. Nice. Sasa tukimalizia kipindi ya leo, nataka tukupea example tatu mufti. Now, two of them will be local and one of them will be international. Wacha tuanze na hizi local. Moja ama zote mbili tutaelekea huko Nyeri. Tupata na kijana mmoja hapa hivi atupe story yake ya biashara. So, huyu kijana anarana na cleaning business. This cleaning business is called Rainer House Cleaning Services. Now, nikamuuliza umewezaje kubeat your competitors. So, aliniambia hivi that story yake wakati aliingia kwa market, one, alistudy the market. Na akarealize competitors wake wana concentrate on quantity not quality. What do I mean by that? Akaniambia service kama ya carpet cleaning, competitors wake walikuwa naripisha 10 bob per square feet. Na yeye na wao walikuwa wanafanya hivyo ili wapate carpets mingi na day. So, akaona pia yeye akiripisha hivyo atakana tu na wao. Because what these people used to do, walikuwa naosha carpets mingi, lakini nazo zinaweza kaa hata zimalize even a whole week zikiwa hazijarudi juu ni mingi, you know, because pare kwa kitabu ya Sun Tzu, the art of war inasema ati when an enemy strengthens his left, his right, he weakens his left, and when he strengthens his right, he weakens his left. Now this is what happened. Now, wakati jamaa wangu wa Reina alijua hivi, alienda yeye akanunua machine zile anaezaosha carpet na akaushe within the same day. So, yeye kwake alikuwa na deliver nini what to customers? Alikuwa anafanya the same day delivery and carpet inarudi ikiwa imekauka the same day na ikiwa inanukia vizuri. Na yeye in terms of price sasa akadouble. So what that means, yeye anaweza kuwa naosha carpet kidogo, but at the end of the day anaweza kuwa amepata pesa mingi kuliko hawa, yet hata kazi labda amefanya kidogo na ametumia resources zake kidogo. So that means hata profit margin yake inaweza kuwa juu kuliko ya hawa wengine. Nice. Tutoke hapo. Ukitoka tu daina kidogo, piga chum kidogo, uingie hoteli fulani hapo hivyo Grogon. Hii ni hoteli ya kimataifa. Nikikwambia hivyo nitakuwa nimekudanganya. This is a kibadaski inaitwa Kaidof. Wale wa Konyeri wanaijua. Kaidof nayo imestudy market yake. Ikajua hoteli zingine zikitarget watu kupea customers quality yao, yenyewe inataka kupea watu quantity. So pale Grogon wale watu wengi pale ni mechanics. Na unajua mechanics waki vile wanachapa kazi yao, ranchi ikifika wanatakaga pahali watakula kiroma wasikia wamekula. So,
what happens, ukiingia kaidof, uitisha tu hiyo food, kuna hiyo food yao wanaita kaidof, uitisha tu kaidof, yani utaletewa ugari, ndani ya ugari kuna mchere, na stew. Ukiitisha mchere, utaletewa mchere, ugari na stew. Yani, hakuna difference. So, mechanics wanaipenda, juu wanakula, wanashiba. But, now, as we have said, that if an enemy strengthens his right, he weakens his left. So, in terms of quality, hatutaongelea maneno ya quality kwa hiyo hoteli. In terms of cleanliness, wacha ondoka hapo wewe. So, one thing and one lesson you should know, that if an enemy strengthens his right, he weakens his left. So ukienda pahari uona competitor wako wako strong hapa, jua kuna pahari yako weak. Na hapo ndipo unastahili kuingilia. Now, let's go international. Tuende hadi USA, tupate kampuni ya kimataifa inaitwa Coca-Cola. Now, Coca-Cola, kutoka ile wakati wote ulizaliwa wewe, hujaisikia Coca-Cola wakijiadvertise in terms of the nutritional value of their drinks. They will never say ati kunywa Coca-Cola iongeze damu, sijui ati kunywa Fanta iongeze sijui what. No, they concentrate on refreshment. Kunywa Fanta ukwe refreshed. Because they know if they go to the nutritional value battle, they will never win it. But now, no other drink will ever win nayo the battle ya refreshment. Yes, Coca-Cola may not be so good in offering nutritional drinks, but it's so good in offering refreshment drinks. And that is it, wadau. Sasa ile biashara unafanya pale hivyo, I know umesoma moja bili tatu. Tutaendelea na hizi episodes, na you are welcome pale kwa comment section, taja biashara yako, tuambie zile ma challenges unapitia, and then we can try and solve them. We are not the experts, but we know from these episodes ambazo tutakuwa tukisoma na kuomba from the experts, tutaweza kusaidiana. So asanteni wadau, msubscribe pale hivyo na mushare kwa marafiki ili wakuje. Thank you.